Mimi hata hii Kenya imeshaniudhi. Eh? Vitu mara wanasema, mara sijui BBI. Huduma namba walikuja hapa, they took our fingerprints. Wakatuchukua fingerprint zetu wakaenda naye. Hmm? Sasa saa hii sijui ati BBI ati sijui bibi na bwana wamefanya international vitu gani? Oh sijui. Ai. Baby killers fana boni again fana East Africa. Sasa hii vitu imeanza kuniudhi. Sasa hii BBI ndio eh? Hii BBI ndio gani? Nimejaribu kuchunguza, nimekaa chini, walichukua hapa huduma namba wakaenda na vidole zetu. And my fingerprints will never kufanana na za mtu mwingine. Fingerprints zangu walipeleka wapi? Mimi nimejaribu kuangalia sioni. Eh? Wacha nichunguze na nitaenda kwa huyu acheza ataniambia ukweli kwa sababu yeye ndiye alikuwa anashughulika na hii vitu ya BBI. Nimechunguza sana. Na kwa hii dunia kama hii wa Kenya wanataka kutuingiza kwa Illuminati, watuambie live and direct tuache kutuficha. Eh? Kwa sababu nimekaa chini muda mrefu sana. Eh? Sioni hao watu kama wanafanya kitu. Eh? I see like they are just playing on our minds. Wanacheza kwa akili zetu, ametukalia tu. Mkuchia kwa left, mkuchia right, mkuchia left. Yani sisi ni break that. Eh? Why they are taking us like maniacally prosecutically. I don't know which matrix is this type. Mkuchia chesa hii, aniambia ukweli. Where are these things coming from? Siwezi kukaa hivi nifumiliwa watoto wangu ati wanachukuliwa fingerprints namna hiyo. Eh? Wacha niende huko. Eh? Siwezi kaa hapo ati ninafanya hiyo ujinga. Nishafika, mimi nasikia mtu kwa mlango anabisha mlango. Mimi nimesikia tu mtu akitembea baridi. Nimesikia tu kabisa. Watu wameko alam ya kula kwa tumbo. Simuruke mundi bariki na alam niende hoteli vikula kila watu mkuja hapa ndani. Hodi. Hodi ndugu. Ni mimi. Oh, Andrea. Habari bwana. Mzuri. Uko bwana. Umeniona. Nimekuwa rafiki yangu bwana. Haya. Karibu. Sasa umepiga kidheri mbili ndio unanipigia kelele. Kidheri mbili. Oh, wacha nikupatie kitu ukae kidogo. Nipatie kitu. Sasa nilikuwa nimekuja. Ulikuwa umekuja karibu. Kawaje nimesha tu kuja. Kaa tu hapa sasa. Umeshakuja. Maneno ya huduma namba. Maneno ya huduma namba na BBI. Huduma namba na BBI. Bado unaota hiyo maneno mpaka sasa hivi. Mambo ya huduma namba na BBI. Sasa juzi. Nikiwa hapo kwangu na mama watoto. The children of the mother. Children of the mother. The home of the stage. The home of the stage. Sasa. Nikasikia mbibi ananiita, baba watoto. Mbibi amekuwa. Nikakimbia. Hey. I ran it away. You ran it away. Yani ulikimbia. Nikakimbia kuenda kuona. What is monocropal meto. Sasa ndugu sikiza. Sasa tulia wewe nisi wewe umeniita hapa. Sawa. Sasa nikasikia kwa radio ati tena wamezingua hii mjadala wa huduma namba. So I tried to think about the issue. Lakini sasa nikaona hapana.
wacha nikuje nikueleze sasa tena na maneno ya sijui bibi na bwana international sijui vitu gani BBI. BBI. Hiyo BBI inaitwa bridging. Bridging. Building bridges initiative. Initiative. Yaani ni mambo ya kutengeneza daraja. Na kwa pale kwangu maji haipiti. Maji haipiti ni sawa? Ile vitu ni mambo ya maendeleo. Okay. Ni mambo ya Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga wamekuja pamoja kuunda hiyo BBI. Kutengeneza yani kile Mkenya awe haki, awe apate manufaa. Sema yote. Apate manufaa ili kila mtu aunge mkono hiyo kitu. Sawa? Sasa mambo ya huduma namba my friend iko hivi. Ebuka kaka. Kaa chini. Unanitetemesha. Sasa mambo ya huduma namba iko hivi. Uko na ile waiting card? Waiting card. Waiting card. Ile karatasi? Bibi ni kama aliweka? Siku hiyo ni kama alienda nayo kwao. Lakini iko. Hiyo waiting card, hiyo card ya waiting card. The card they write my name and the fact. Huduma number? On the way coming my friend. Ni wapi? Huduma number on the way coming. On the way coming ndio wapi? Ujusemanga kitu asema hata kwa Kiswahili. Wewe bwana huduma number inakuja my friend. Inakuja. Huduma namba inakuja. Na utahudumiwa vilivyo. Utahudumiwa vilivyo. Utahudumiwa tu. Yaani ni mambo ya kila mwana utapata huduma bora kwa serikali. Na nilisikia wakisema. Ndio. Acha tuoe bibi hata. Huduma namba inakupatia huru. Mwanangu. The water ref of something. Ai. Just. Kenya imebadilika. Sasa sasa Mr. Blackman, nataka nikuambie kitu kimoja. Wait a small. Sasa Umeona BBI imetukubalia hiyo. Sasa BBI umekubaliana nayo kabisa. BBI. Mimi na BBI kama ni hivyo. Sasa na Uhuru naweza mpata hapi na Raila nimpeleka hata kuna ndizi moja pale kwangu naweza hata wapeleke. This is a very clear something. Sasa sikiza nikuambie. Wacha wewe naona wewe na ujinga na hiyo kidole. Wewe na ujinga mnaendana hivi. Wewe na ujinga mnaendana hivi. Jambo la kwanza attend BBI meeting. Utapata watu. Attend. Yaani kwako mkitano ya BBI unaniambia niende mpi. Sio kwa mambo ya member periodically mambo of parliament member of parliament MP ndio nini sasa I'm trying to tell you to tell you this one so my friend nataka kutoka kidogo nimekuambia huduma namba on the way coming okay ni sawa okay alafu BBI hiyo ni muungano ni kitu kama imeleta tu kitu ya maendeleo sio kitu cha kwamba unadhani. Haya. Sasa mimi niko nitakuja huko. Nitakuja huko. Thank you. Lakini niko na shida. Kwa sababu kama watu wataleta hiyo kitu. Sasa mimi niko acha niamini kwa Mungu. Ndio. Kwa Roho Mtakatifu na kwa Bwana. Bwana mgani? Yesu. Yesu ni Bwana. Ni Bwana ama Bwana. Ni Bwana mwenyako. Sawa endelea. Sawa. Sasa kama watatubadilisha maisha yetu ni sawa. Lakini kama wako na ukora nyingine mara kama hii tutakubaliana naye. Kwa sababu mimi niko serious nataka maisha ibadilike. Umesema building and daraging of BBI. Building Bridges Initiative. Hiyo ni muungano imekuja muungano hapa Kenya. Building Bridges. Imekuja hapa Kenya kuunganisha viongozi wote pamoja. Ili wote mpaka liguru wote mpaka liguru mpaka manyumba 10 wote mpaka chiefs wote wanafaa waunge mpaka wewe ni mkubwa wa mpesa hapo umechukuliwa mimi ni mkubwa nimechukuliwa na BBI mimi nimepitia kitabu nimepata kando unanipea hasira nimepitia BBI nimeona BBI iko na manufaa my friend BBI sio mambo ya ukora BBI imeleta maendeleo. Yes. BBI ni kitu ambacho kila county inafaa ipitishe. Inafaa ikalishe chini waongelee, wapitishe. Sasa mambo ya huduma namba inakuja. Tayari nazungumuzwa kwa ma-TV naona ikizungumuzwa kila wakati. Hata mimi ndio imenishitua juzi. Imekushitua juzi. Wakati nataka kuvurugana na bibi yangu hapo saa 3. Kuvurugana hii ya. Sio kuvurugana hii aichungucha. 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 Aichungu. Ngoja. Achukucha. Nikasikia kwa radio. Baada ya BBI imeanza. Nikao
tu wa ndani nikaanza kusikili bibi okay wacha ndugu mimi nirudi huko sasa wewe bibi abia watu bibi ni sawa huduma nabu sio nayo shida haya haya hapana watu kuja hapa mimi wakati nimeanza kula lunch watu wanaanza kufika ati mambo ya bibi mamambi kwani I used to be still dreaming about bibi mimi wakati nakula ugali yangu mimi nimeanza kukula bibi alinitoroka alafu mimi nakujanga ati bibi kwendeni kabisa huduma namba ya nini mimi hapa kwenye bango niko na ofisi ya huduma namba bibi ni breed wana building bridges initiative hapa Kenya imekuja kuunganisha wa Kenya pamoja mwenye anapinga hiyo aende apinge mama yake huko kwani bibi ni mama yako wewe acha mchezo wenu hiyo bwana.